Karibu sana kwenye YouTube channel yetu ya wauzaji. Leo tutajifunza jinsi ya kurudisha kwa haraka akaunti ya Facebook ambayo imehakiwa. Siku hizi kumekuwa na tabia za watu wengi wanahack akaunti za watu wengine. Tabia hii sasa hivi ishaweka mizizi. Na mara nyingi wanafanya hivyo kwa sababu ya utapeli. Mtu anahack akaunti yako ya Facebook. Baada hapo anaanza kutumia message za kijinga watu wako wa Facebook kwa watapeli. Au si ajabu akiona vipi anaweza hata atatuma linki za ngono, picha za ngono, video za ngono. Yaani ni basi tafurani kwa sababu ile account yake kashaipata, kwa hiyo anaamini huna kingine chote cha kukifanya. Kwa anachofanya ni kukupa shida na tabu. Sasa moja kwa moja tuangalie jinsi ya kurudisha akaunti yako ya Facebook endapo itakuwa wameihack. Moja kwa moja utapandisha hapa juu. Baada ya hapo hatua hizi unazifanya kwa haraka ili iweze kurudi. Ukigundua tu endapo kuna mtu anafanya hivyo, basi ni kufanya kwa haraka, kwa sababu asilimia kubwa tabia hii wanayo wa Kenya, pia wanao wa Nigeria kwa wingi zaidi. Hii ni kwa ajili tu ya sababu zao binafsi, unakuta wanafanya namna hii. Yani ni wanatabia kwa kweli ambayo sio rafiki sana. Moja kwa moja unaingia kwenye akaunti yako ya Facebook. Sasa kwa kuwa utakuwa umekutoa kwenye Facebook itaonekana namna hii, au utakuwa hauwezi kuingia. Sasa moja kwa moja ili usipate shida unaingia kwenye login. Umeona hii neno la hapa, unabonyeza hapa. Baada ya kubonyeza hapo unaachana na hivi vyote ambavyo vitakuja hapa, vitakuwa namna hiyo. Sasa ili uweze kurudisha akaunti yako iliyohakiwa kwa haraka, moja kwa moja usipate shida, unakuja unaandika hapa namba yako ya simu. Mfano kwanza utarudi hapo utaandika ni vizuri ukabonyeza hapo forget password, umeona maneno madogo, basi utabonyeza hapo. Umeona watakuuliza. Mfano hapa tuchukulie watataka uandike namba yako ya simu, au unaweza ukatafuta kwa email. Umeona, au unaweza ukaisearch by email. Sasa tuandike namba ya simu yote ile. Hii nimeitunga hapa. Baada ya hapo utabonyeza neno continue. Umeona kwa haraka. Ukibonyeza neno continue, na kama unatumia email basi utakuja kusearch by email, utaandika email, nitakuonesha jinsi ya kuandika email, au unaweza kubonyeza na itakuletea kama hivyo, utaandika email yako kwa kirefu. Labda flani @gmail.com utaandika baada ya kubonyeza hili neno. Lakini kwa sababu ni simu tunabonyeza neno continue baada ya kuandika namba yako kwa ufasaha. Moja kwa moja utabonyeza neno continue. Itaanza kujiload. Baada hapo itakuletea maneno haya hapa. Baada hapo itakwambia, je, unataka upate kodi via Facebook notification, au unataka upigiwe simu, au unataka upate kodi kupitia email. Kwa hiyo kama uliweka email itakuwa ni vizuri na haraka zaidi kwenye akaunti yako ya Facebook. Pia kama simu yako unayo na namba yako bado ipo pale, unaweza ukaiconfirm faster ukaingia. Hebu tuzielezee kwa kifupi haraka haraka. Hii ya kwanza unapata kupitia Facebook. Sasa mara nyingi unakuwa tayari upo ndani ya Facebook. Ungekuwa ndani ya Facebook, mtu mwingine akibonyeza hapa, au una simu mbili, ile nyingine ulo login itakuletea notification, utaweza kuibonyeza hapo. Hii sehemu ya pili utaconfirm via phone call, atakupigia simu kupitia namba uliweka hapa. Baada ya hapo atakupa namba au msimbo, watakuelekeza jinsi gani ya kuweka uweze moja kwa moja kurudisha akaunti yako kwa haraka. Hii sehemu ya tatu wanakwambia get code or link via email. Kama una email, na email hapa ni sahihi, ukibonyeza hapa uafu kabonyeza continue, moja kwa moja watakutumia linki yako kwenye email. Na hii ni njia haraka, ndio maana nashauri watu wengi waweke email kwenye akaunti zao za Facebook, lakini uweke email kama ni email unayoitumia. Hii sehemu ya tatu ni kuandika password yako. Kama unaifahamu password, basi utaandika hapo.
Kama kama kuna account nyingine pia zinakuja na option nyingine, hebu tubonyeze hapa see more. Umeona? Hapo kuna option nyingine. Kama unataka wakutumie message kupitia namba hii yako sahihi, labda umehisi namba ni sahihi, utabonyeza pa get code au link via SMS. Moja kwa moja atakutumia message yenye linki, ambayo hiyo linki ukiibonyeza utairudisha account yako ya Facebook kwa haraka zaidi.